Habari ni Sauti ya Kitaa Online TV, mtangazaji wako Hamulava. Ni baada tu ya kuweza kumtembelea mama ambaye alikuwa ameishi na uvimbe kwa muda mrefu. Baada ya kuweza kupata tiba, tumeweza kumtembelea mpaka nyumbani tuweze kujua ya kwamba hali yake ya kiafya inaendelea vipi na aliweza kupata matibabu vipi. Shikamo. Marhaba. Unaendeleaje? Niko sawa, nimepona. Umepona? Mm. Labda tumeweza kupata nafasi ya kuweza kukutembelea leo ili uweze kuzungumza na wapenzi watazamaji wanakutazama vyema. Kuna baadhi ya watu pia waliweza kuhusika na kuweza kuchanga kile kidogo ambacho walikuwa nacho ili kuhakikisha kwamba umeweza kwenda kwenye matibabu. Tukaona tukutembelee ili uweze kuzungumza na wao na waweze kutazama ya kwamba Mwenyezi Mungu pia ameweza kukuonekania na umeweza kurejea katika hali yako ya kawaida. Nashukuru Mungu, wananchi mlinisaidia mchango, nikafika hospitalini nikapata matibabu. Nikatibiwa, ila kuna deni iliyobaki daktari anadai shilingi 15,000. Ulitibiwa hospitali gani? Ombo Mission. Ombo Mission. Mm. Na pia mbali na hivyo, nakumbuka siku ambayo tumeweza kukutembelea hapa na kuweza kupata ulikuwa na hali ambayo haikuwa sawa. Kuna vitu ambavyo tusingeweza kukuuliza kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanajiuliza maswali mengi na muweza kuzungumza vitu vingi ambavyo tayari hata wewe umekuwa ukivisikia wakisema kwamba ili swala umeugua, kuna uchawi unahusika ndani na nini, vitu vingi sana. Na nikaona ya kwamba niweze kuja siku ya leo baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amekuonekania uweze kuambia ya kwamba ni nini kilikuwa chanzo cha uvimbe ambao ulikuwa nao baada ya kupata taarifa kutoka kwa wataalamu wa afya. Nilikuwa na uvimbe ulikaa ni muda mrefu. Wengi wao wakaanza kusema ni kansa, sitatibiwa nipone. Nilipopata kufika hospitalini nikavutwa maji ndo lita 22. Nilipovutwa maji daktari akasema uvimbe utawezekana utolewa, akanipa dawa. Baada ya siku 3 nikameza, karudi pale akanifanyia palesheni akanitoa ule uvimbe. Kwa sasa hivi niko sawa kabisa, naishi sawa, niko sawa. Na je, hili swala la kuhusiana na kama jinsi nilivyokuuliza, wewe ulishawahi kulisikia? Ndio, wananchi wengi walisema mama alizurumu watu pesa akarogwa hatapata kupona. Hadi familia ikasema kwamba huyu hatapona, anaelekea kifo. Wakaniacha hivyo hivyo. Ila wananchi walivyo mlivyokuja mkanifika karibu, wananchi wakanichangia, nilipata matibabu, mimi ni mzima kabisa. Nina miezi miwili tangia nitoka hospitalini. Nilifanywa mwezi wa 7/5. Na pia kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa na magonjwa na wamekata tamaa, na kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amekuonekania umeweza kupata ahueni. Je, unaweza ukatuma ujumbe gani kwa mtu ambaye alishawahi kukata tamaa kwa ugonjwa alionao? Asikate tamaa, yoyote aliye na ugonjwa wananchi asikate tamaa, aende hospitalini akutane na madokta. Wapo special wenye unaenda unaonana nao katika ugonjwa ulionao. Utatibiwa na utapona, usikate tamaa, wala usisikilize maneno ya wanadamu. Sikia maneno ya daktari vile anakuelekeza, fuate masharti yake, utapata kupona. Na kuna baadhi ya watu ambao wanakutazama sasa hivi, labda ungeweza kutuma ujumbe gani wa mwisho kwao? Chenye nawaambia wananchi wenye mnanitazama, naombeni msaada, nilipe daktari hela yake, kuna hela iliyobaki anandai, sina uwezo wa kuipata. Nimekaa tu, uwezo sina, hata anapiga simu namwambia daktari nitakutafutia acha nipone, ila sina kipato chenye nitaingiza nimlipe pesa yake. Kama tulivyoweza kuzungumza na pia tunaenda kuzungumza na mtu ambaye alikuwa ni wa karibu sana na mama, ameweza kumuguza kwa siku hizo zote, angeweza pia kuzungumza kitu chochote ili wapenzi watazamaji waweze kukitazama. Mimi wenzangu narudisha shukrani sana kwa sababu wakati dadangu alikuwa mgonjwa sana, kweli tulitoa maombi yetu mkayasikiliza mkatusaidia, tumesaidiana kumuuguza. Narudisha shukrani kwa wale wote mliojitolea, Mungu akawaguza mkajitolea. Sema mifikia na sama ni asanti, lakini kuna deni ambayo ilibaki hospitali wakati tulikuwa kwa hospitali ikabaki 15,000. Kwa naomba wenzangu wa Kenya, wenzangu ambao mlikuwa mtusaidia wakati wa kwanza, tena mjitoe tu hivyo hivyo, mtusaidie safari iendelee kuisha. Mtusaidie pesa ile baki ili tulipo hospitali tumalizie. Mtusaidie tu, Mungu atawabariki. Na pia ningeweza kusema ya kwamba kwa sababu hiyo
pesa ambayo ilikuwa imesalia ni ya daktari, kuna mawasiliano yote yale ambayo tunaweza tukayapata kwa ajili ya kuweza kuwapatia wapenzi watazamaji waweze kutuma hiyo fedha iende direct kwa daktari? Kuna namba za ndio simu. Namba ipo ya simu ya daktari. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, nitakuwa nimeweka namba ya simu kwa ajili ya mchango wa kuweza kumalizia bili ya mama huyu. Asanteni.